Tuliangazia masumbwi tukimtakia kila la heri hususan mtoto wa kike Fatma Zarika, na vile vile tukaangazia raga tukiwatakia kila la heri wa Kenya ambao watacheza baadaye dhidi ya Uganda. Na wakati tulikuwa tunazungumzia raga, mwenzangu ndiye naye studio ni Steven Mkangai alitoa kauli nzito sana kwamba Sekafa taji litatwaliwa na Waganda. Je, wewe Mkenya unatazama kipindi unakubaliana na huyo bwana ambaye hana uzalendo hata chembe? Hebu niangalie watu wanasemaje kabla tujaangalia Sekafa kwa kile. Ama hukusema hiyo kauli Steve? You want with the drone and apologize. Hata kama nikuitoa tayari ushaongea vibaya, wajua mtu utumia kukosa uzalendo ni kusema ana mambo gani asali. Ai, ananiambia kwamba msalimu sana Mkangai, mwambie pia Zilizala mpeleke Mumias, Kakamega na Kisumu kwenye Sekafa. Ni Simon Mlama. Alikuwa mchezaji wa Rambe Stars, amecheza Sekafa, AFC Lepers. Papa Simeon. Anasema sani pia unavaanga t-shirt. Oh. Okay. Nafikiri anachokoza. Amenizoea na suti. Oh. Tunapokuwa viwanjani. Anasema hapa Kenya kuja kwa Sekafa kazi ipo. Mie naipigia upatu Uganda. Anakubaliana nawe, anaitwa Kefa Nengo. Kisha anasema hivyo hivyo. Wana uzalendo wa Kenya watachukuaje, ndivyo wanavyosema. Hebu tusubiri tuone hali itakuwaje. Na tunazungumzia mashindano ya Sekafa yamerejea tena Kenya 2013, na ikumbuka kama jana uwanjani Nyayo tulipopata ushindi wa magoli mawili kavu dhidi ya Sudan. Na hata baada ya madai ya Sudan kufungia hotelini, mvua uwanja kuteleza, nacho kikumbuka ni magoli ya Alan Wanga, na tukalitoa taji hilo. Kwa hiyo kama wenyeji Kenya watakuwa wanafungua mashindano siku ya Jumapili dhidi ya Rwanda. Na Steve, ukiangalia ratiba siku ya Jumapili, mjini Kakamega pale Bohongo kwa Papa Weekly for Paranya, ni Kenya Rwanda, kisha Libya Tanzania Machakos. Libya ni mgeni sawa na Zimbabwe ambaye amejiondoa, na Nicholas Musonye akaiambia Zimbabwe go away. Steve, Pol Pot Kenya dhidi ya Anthony Hey Rwanda. Hapa Kenya anaanza vizuri, mabao matatu kwa moja dhidi ya Rwanda ninavyoona mimi. Uwezo na sana, lakini tuangalie kwamba mpira wa Afrika unavyokuwa. Mpira wa Afrika, ukiangalia mataifa yanavyocheza mpira Afrika, ni kwamba yana ubora kila uchao, lakini Kenya kidogo pamekuwa na kule kuchechemea. Msururu wa matokeo Kenya imekuwa ni panda shuka. Mechi za kirafiki tunashinda, mechi muhimu tunapoteza, lakini angalia Paul Pot. Na hizo za kirafiki mbili za mwisho tulipoteza. Nakumbuka kule na hata ile Kongo DRC tulipanga refa Mkenya, uwanja wa Kenya, mabao ya DRC nakataliwa, kwa hivyo tunapewa mabao ambayo yalikataliwa. Mangapi Steve? Nilikuwa uwanjani mawili. Mangapi? Mawili. Yalikataliwa mawili. Kwa hivyo ingekuwa labda kama tungepigwa na DRC, lakini hayo ni wakati mwingine asali. Ukiangalia timu ya taifa ya Kenya Rambe Stars, kocha Paul Pot ni mechi yake kwanza. Ana historia ndefu, ana mambo mengi ambayo amesaidia mataifa ambayo amekuwa nayo. Tulimuona akifungwa na Steven Keach kwenye michuano ya Afrika akiwa Burkina Faso, lakini angalia Rwanda ni Amavubi yuko na Anthony Hey. Anthony Hey alikuwa hapa Kenya, ameletwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wakati wake na Ghost Team leo akisema kwamba ndio kocha angesaidia Kenya alipokuwa na maono, lakini wakati wa Nyamwea wakasema kwamba hafai, wanataka matokeo ya leo hii. Umepanda wanasema abuni uyoga, unapanda leo asubuhi unavuna jioni, wakasema kwamba umehitaji. Lakini viwango vya FIFA Kenya ilikuwa juu zaidi ya Rwanda. Rwanda imekuwa karibu nafasi ya 150 na lakini angalia Kenya. Kenya tumeshuka mpaka nafasi ya 111. Rwanda imepanda mpaka nafasi ya 120. Kwa hivyo ni kwamba Rwanda inazidi punguza ile pengo. Na Rwanda imefuzu michuano ya kushiriki michuano ya CHAN. Naam. Walimpiga Ethiopia nyumbani ugenini, kuonesha kwamba wanazidi kunawiri Kenya. Pamekuwa kidogo na kile kikosi cha kinachocheza leo ni tofauti na kile cha kesho. Kwa hivyo na hilo ndilo alilosema, kumbuka Mahmuda Bas tukizungumza naye kuhusiana na Sekafa, alisema kwamba hilo la kocha kutokuwa na kikosi chake, manake Kenya itakayocheza leo hii, mechi ijayo utapata kikosi tofauti kabisa. Na Pol Pot atakuepo kuiongoza timu, lakini kikosi tunajua alikichagua yeye ukumbi haswa baada ya kwamba Pol Pot alikuja kuchelewa, mashindano ndio hivi alikuwa anaanza. Na umetaja Steve Rwanda, tumeona viwango vya FIFA, zile orodha zisaidii sana, unaweza pata timu 100 na inampiga mtu ambaye kwamba anashikilia nafasi ya 60. Lakini Rwanda ina kisasi fulani na Kenya, Kenya ina kisasi fulani na Rwanda. Hilo la mkufunzi umesema Anthony Hey anataka kuonesha wa Kenya, mlinifukuza, mmepoteza dhahabu. Halafu Kenya ingekuwa mwenyeji wa CHAN. Tulipopoteza uwenyeji kutafuta nafasi ya kuziba nafasi ya Kenya, Rwanda ikacheza dhidi ya Ethiopia. Rwanda inakwenda CHAN, imekuwa ikicheza haya mashindano, na hata Sekafa ilipokuwa mwenyeji inakwenda. Kwa hiyo kuna kisasi fulani baina ya
Uhuru Kenyatta na Paul Kagame kwenye huu mchezo. Kipo sana. Ukiangalia baada ya Kenya kunyang'anywa kwenye mitandao ya kijamii Twitter waliwacheka wa Kenya, wakasema kwamba Rwanda na viwanja vitatu tuliandaa mashindano ya CHAN. Naam. Bila mvutano walikuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN. Kenya na viwanja vingi vyote mnajidai kwamba mna kila kitu. Mna watu wanacheza paka nje ya Kenya. Amwezi kuandaa mashindano ya CHAN. Kwa hivyo Kenya walivyosema kwamba pana matatizo fulani. Na pia ukiangalia ubora wa ligi ya Kenya ni kama unazidi Rwanda, kwa sababu kwamba kuna wachezaji kutoka Rwanda wanashiriki ligi ya Kenya. Lakini wakasema kwamba baadaye kwamba michuano ya Kenya ilikuwa inaonyeshwa katika runinga mbalimbali, ulikuwa hata kuonekana nje kutafuta na kwamba kama kuna timu ya wachezaji wanaoelewa Kenya ni Wanyarwanda. Lakini Wakenya hawaelewi Wanyarwanda kwa sababu hawajacheza nao kwa wengi, lakini kina Kagere wakina Tuisenge wanaojua wa Kenya na unajua namna ya kuweka mpira wavuni. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, ndio unaipigia upatu Kenya kushinda, lakini ni mtihani mgumu. Na unapozungumza mtihani mgumu, Steve, tunajikita zaidi kwa Kenya manake ni mwenyeji. Tunajikita zaidi kwa Kenya manake haya mashindano yananikumbusha Cote d'Ivoire, palikuwepo na vita kule eneo lile ambalo Didier Drogba alipeleka mechi ya kufuzu kombe la dunia na kuwazima wale waasi na Cote d'Ivoire kufuzu kombe la dunia. Nahisi kwamba hii ni nafasi nzuri angalau Paul Put kuleta tabasamu kwa Wakenya, kuleta utangamano haswa baada ya kipindi cha kampeni na uchaguzi. Lakini kikosi ambacho Kenya imekitaja unakionaje? Haswa kuna baadhi ya wachezaji waliitwa, majeraha yakawatoa nje. Tunazungumzia kina Shakava, tunazungumzia kina Muguna. Lakini Wakenya, Steve, tuna kikosi ambacho tunaweza tukayatoa mashindano ya Sekafa bwana. Kikosi ni kizuri. Ukiangalia kikosi ya Kenya na imani kwamba ukiangalia tu kwanza na magolikipa wenyewe, Boniface Olochi, Patrick Matasi, Gabriel Andika, ni magolikipa ambao wana uzoefu, magolikipa wazuri. Kikosi yenyewe kipo sawa, kamati ya kiufundi ya Kenya ipo sawa. Lakini ni mechi kama ningekuwa mimi ni mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF, Nick Mwendo, ningemwambia Paul Put, ama kama ningekuwa Paul Put ningeomba kwamba hiyo mechi nisishirikishe Sekafa, nikae tu mbali kabisa. Nisitewe kikosi, niwe tu mtazamaji, niangalie, nimpe nafasi Okumbi amaliza na Sekafa kisha mimi nichukue kuanzia pale. Lakini unajua kule mwenyewe kutoka kile kikosi na kaa kwenye kamati ya kiufundi, na imani kwamba kuna wachezaji amesema kwamba hawaelewi. Na mashindano ya kombe la taifa bingwa Afrika Mashariki na Kati Sekafa washirikisha wachezaji nyumbani sana sana, kwa hivyo wengi hawajui namna anavyomjua Olunga na Victor Nyama. Ni mechi wangemwachia Okumbi, na Okumbi alivyokuwa akicheza mechi za kirafiki na mechi za kufuzu kwa michuano ya bara Afrika, labda angesaidia Kenya pakubwa akiwa kocha. Manake litaulizwa kama Kenya itatua taji hili, na nina matumaini makubwa sana kwamba Kenya italitoa taji hili. Ndio uzalendo kindakindaki. Sijasema Mkangai si mzalendo kindakindaki, ni kwa sababu tu mashangazi zake wengi wametokea kule Uganda, ndio maana naipiga upatu Uganda Cranes. Steve, ulikuwa unaangalia, tunaiangalia sana Kenya kwa misingi kwamba mwisho tupo kwa wenyeji, tulitoa ya mashindano, na katibu wa Sekafa Msonya ametuthibitishia kwamba zile badabada za labda kuhamishwa kwa uwanja kama tulivyoona mechi zile za Machako zikija Nyayo kwa sababu ya mvua, na Kasarani tayari ana plan B, uwanja wa Kasarani. Tunajua wazi kwamba kufungiwa mahotelini kama ilivyokuwa wakati wa Nyamwea haupo tena. Lakini jirani zetu wa Uganda wanatizama Zilizala sasa hivi, Uganda Cranes, unasema unawapa nafasi kubwa sana kulitoa ile taji, na nafasi itategemea sana Jumatatu mjini Kakamega watakapofungua dimba hili dhidi ya Burundi. Itakuwa ni mechi kali na shoka sana. Ukiangalia Uganda Cranes, timu ambayo imekuwa pamoja kwa siku nyingi, ukienda kule kwao ni watu wanajelea kwamba hawana viwanja vingi kama Kenya. Tunahesabu viwanja karibu 20, lakini kule wanahesabu viwanja viwili na Kivubo na uwanja wa Nelson Mandela ambao wanatumia mazoezi na kucheza katika mechi zao. Na ni kikosi ambacho alipotoka kocha akasema kwamba anapotoka msaidizi wake achukue na usibadilisha, na akafanya hivyo, wakampa nafasi Omichi alipokwenda Orlando Pirates. Orlando Pirates. Kwa hivyo ukiangalia Jackson Mayanja na timu yake ni kwamba ni timu ya pekee ambayo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati natamba katika masomo FIFA. Ni timu ambayo imeshiriki michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia mpaka ikapoteza nafasi labda alama mbili ama moja nyuma ya Misri. Ni timu ambayo imetumia wachezaji nyumbani kwa hali nzuri, na ukiangalia katika ligi yao pia imeanza kuwa na ubora fulani ikilinganishwa timu na mataifa ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo ukiangalia Uganda, na imani kwamba hiyo ndio timu ya pekee huende kamtoa Mkenya kijasho. Kijasho. Na kumbuka mtazamaji, Uganda Cranes ndio mabingwa tetezi, manake finali zilizopita walijaliwa kupata ushindi wa goli moja dhidi ya Rwanda, hilo la kwanza. La pili alivodokeza mwenzangu Mkangai, ukiangalia viwango vya FIFA ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, wanaongoza wao, na hata kwenye mechi zile za kufuzu kombe la dunia, kama si kwenda sare nyumbani dhidi ya Ghana, nafikiri mechi yao ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia wangekuwa na matumaini finyu ya kuendelea mbele. Na kikubwa zaidi ujuavyo, naomba kama Steve utokee, hata si muujiza, itokee tu, unaonaje kwamba mwisho wa siku kwenye finali mashindano haya yakifikia kikomo,
Uganda Cranes dhidi ya Harambee Stars. Itakuwa ni mechi ambayo labda kwamba kama atatumia mbinu za haki. Umezungumzia kwamba Kenya ikishinda kombe hili mwaka 2013 hapa Panyayo. Wajua kwa Mkenya ambaye alifadhiliwa mechi na alikuwa na nafasi ya kuitazama Kenya hawakushinda kutumia njia halali. Walitumia njia ya mkato kwa sababu walitumia mbinu chafu. Mbinu chafu zaidi kwa sababu wale Nile Crocodile wa Sudan licha ya kuwa na timu nzuri walifaa juu kwamba tunacheza Machakos. Mechi ikapelekwa kwenye stadium mara kuna msongamano wa magari. Sikiza nakwambia wamefungia hotelini kwamba hawajalipwa kufika uwanjani hawajafanya mazoezi na ndio maana ukatoa kutaka kushiriki. Kwa hivyo kama watatumia njia haki itakuwa ni mechi ambayo labda itamlea kwa matokeo ya penalty. Staff ninachokijua kweli walifungia hotelini. Ilibidi waziri wa michezo Rio kuingilia baadaye na wakafika uwanjani kuchelewa hawakupasha misuli. Hilo la msongamano alipo Steve. Mbona Steve unazungumza ni kama una machungu fulani na waandalizi wa Sekafa wakati huo 2013? Wakati huo hawakutumia njia nzuri. Wale Sudan walinyanyaswa na unajua na wakasema hawatarudi kucheza Kenya tena. Asani mimi naamini kwamba ufalme wa mbinguni ukienda mbinguni ni kama kila kitu ni dhahabu, kile kiti cha enzi kikalia ni utamu. Na ili kufika pale na kuenda kule mbinguni lazima niseme ukweli. Na kusema ukweli ni kusema kwamba Kenya tulitumia mbinu chafu kuweza kuwashinda Sudan ambao walistahili kuwa washindi. Kwa hivyo wakati huo na imani kwamba Papa Nick Mwendwa, Papa Nicholas Musonye wataweza kufanya haki Uganda ifike uwanjani wakati ufao kama nacheza na Kenya ama ni Tanzania timu yote ili tuone mechi ya kupendeza. Na ukifika mbinguni upate hata kuna kiti itakuwaje. Lakini Steve ukiachia mbali hilo kuna jingine linajitokeza katika haya mashindano. Nicholas Musonye katibu wa Sekafa jana amejitokeza kajibu maswali mengi ikiwemo kuhamisha mashindano kutoka Kisumu kuja Machakos, ikiwemo kuzungumzia swala la Zimbabwe kujiondoa akasema kwamba wao ndio waliomba waje. Kwa hiyo wende kabisa wanazungumzia usalama wa Kenya na baadhi yao hata Kenya hajui iko wapi. Lakini kinachojitokeza ni kwamba Libya huyu ni mgeni mwingine ambaye amealikwa atakuwa akifungua mashindano dhidi ya Tanzania. Unampa nafasi gani Mwarabu? Mwarabu ana nafasi kubwa sana ukiangalia. Na unaelewa hali ambayo kwamba imekuwa kule kwao. Na swala la watumwa. Biashara ya watumwa kule. Na lipo linaangaziwa sana. Maana jamaa wakifunga mabao. Ulimuona Pogba akifunga goli akisema labda kama pia wanyama akifunga atasema resist. Lakini tuseme hivi Hasani, mpira unavyochezwa ukiangalia Libya imekuwa ikifanya vizuri sana katika michuano ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia, ubingwa Afrika wanavyocheza wanapiga mpira mzuri na anga mechi nyingi zimekuwa zikichezwa nje ya Libya kutokana na hali ya usalama. Na kwa mara ya kwanza tunaona timu kutoka angalau Arabuni, mechi ikienda Kakamega kule tuseme kwamba labda watu kutoka Western watakuwa na nafasi ya kumuona Mwarabu, kumuona Mzungu. Kwa hivyo wataweza kujituma kuona kwamba itakuwa ni mechi ambayo itawavutia mashabiki wengi. Mbavu kweli. Hajamuona Mwarabu huko watu kutoka magharibi. Kwa hivyo nina imani kwamba wanaleta angalau kuna ushindani fulani. Ingawa nimezungumzia katibu mkuu wa shirikisho la soka kanda Afrika Mashariki na Kati Nicholas Musonye akizungumzia kujiondoa kwa Zimbabwe, alizungumza kwa hamaki. Musonye ni rafiki yangu na ndugu yangu huyo. Huyo kiukoo ni ndugu yangu namjua sana. Lakini sidhani kama alikule kuzungumza kwamba uende kabisa. Aende. Ilikuwa ni hamaki yake kufaa kuzungumza mbele ya kamera. Na yeye huwa kosi kauli nzuri zile wanahabari tunazipenda sana zile bites. Unakumbuka sasa hivi imekuwa ni Zimbabwe 2013 nafikiri alikuwa anasema kwamba Kenyans love. Hata juzi amerudia amesema kwamba Kenya ni walevi, wanapenda starehe, wanapenda kwenda kwa bar, hawaendi uwanjani. Kwa hiyo wakati huu mje uwanjani kwa kishindo kina Devi hapa baada ya kazi, kina Max mechi zitakapoanza. Mumaibishe ibilisi na zile kauli za Musonye zikose nguvu. Ananiambia hapa Kaltuma anatazama kipindi mwanahabari anasema leo mambo yellow yellow. Anaona hapa kwenye graphics yellow, huku nyuma yellow, Hasani yellow, hata mkangai kiatu ni yellow. Mwingine ambaye anatazama kipindi anasema kitamu sana hapa ni James anatazama kutoka Marsabit anasema mnanitia wasiwasi, nilikuwa niwekeze kwa Kenya kutua taji. Lakini mnazungumzia Uganda na nini mnanichanganya, mnaniweka katika njia panda. Usiwe na wasiwasi. Uchaguzi ni wako, uamuzi ni wako. Tunameza mate kidogo mtazamaji baada ya kuiangazia mashindano ya Sekafa ambayo yatakuwa kiwananga siku ya Jumapili, tukitakia Harambee Stars kila la heri. Tukirejea mbali na draw ya kombe la dunia, kikubwa ligi kuu ya Uingereza pia inarejea kwa kishindo weekend hii.